Tunangapi wanafurahi kumuona baba? Wangapi wanamkaribisha baba? Baba, Gavana Simba, Treasurer wa chama Timothy Bosire, kuna Rene Mayaka, West Mugirango, nominated. Tuko na minority leader wetu, Wandai. MCA wa hapa, Gisesa. Na wajumbe wenzangu wote, watapata fursa ya kuwasalimia. Baba, karibu sana. Hili ni baraza la wananchi. Hili ni baraza la? Na baba amekuja hapa kutukumbusha kwamba wale walio mamlakani lazima wafanyie wananchi kazi vile waliwaahidi. Tukisema bei ya unga ifanye nini? Bei ya maziwa, mafuta ya kupika, petroli, kitu ambacho tunataka kipande bei ni kitu moja: pesa inayoingia mfukoni mwa wananchi. Mambo ya kupandisha NSSF kutoka 200 mpaka 2000 na mshahara hakuna, wananchi hawataweza. Walisema mafuta haijapanda kwa sababu ya vita ya Ukraine. Walisema unga haijapanda kwa sababu ya vita ya Ukraine. Sasa tunakubaliana na wao. Unga na mafuta hazikupanda bei kwa sababu ya Ukraine. Sasa wacha wafanye nini? Wafanye nini? Kwa maana mmeumia. Mimi kama mjumbe wenu hapa, tutaendelea kutetea haki yenu. Serikali wafanye kazi yao, watimize yale ambayo waliweka kwenye manifesto. Ningependa kuachia hapo, ndio nimwachie Gavana Simba Arati, na yeye aweze kuwasalimia. Karibu Gavana.